Nam capture, nam capture, nam rengeza, nam rengeza telefoni mfanye registrema. Faransa bezamlule. Mamushie, nam capture, nam capture, nam rengeza telefoni mfanye registrema. Ola yuhe yuhe ya imwana haya mzaya. Nam capture. Safari ni yumhe ya. Haoka kumori itu ya kumori hati na mafijini hati masi uduzo dumate na trozo. Ntiripare rasa. Angrali ni mwana huu. Ugarina hata mrengo uja hono. Na mkera hati ntiripare ifo wanu ya imbu ya hawe julu. Ahilu watongotua imbu ya Fujibrilu ya haunge tolao leo. Mrumisha ahe mrumbe wanu katumwelewa. Imwana ahe ni mrumba ahe. Welewa. Nize habari kaka mali kweli. Kaka sonzea imbu ya hei irohe. Kaya joka. Bangalu hazini ya kaya iho. Eu fazia sanduíche. Ele fazia sanduíche. Ele era caixa ou ram. Eu disse, deixa eu passar para o barco. Eu não acho que eu vou andar. Bahi caiu, isso não é sanduíche. Bahi há dois dias em rua tá para só a tolo faz. Camurihanti, não se repare raha. Ele nem viu, mas não se repare. Bitifani o adiburilo. Já, sabapa. Kumjini hatu ni mrula mumu, wala wamdi. Mhutari, ulabu wadu kanteja. Wisaliso mjiwa hatu, mhutari, wala halula mrumshi. Yomesaji ya saya, yofokali ya saya. Shemale, mbabahe mwadu ya Faransa, weza mrule. Mamushie, namkapture, namrengeza telefoni mfanye registrema. Ola yuhe yuhe ya imwana haya mzaya. Namkapture. Mzaya safari ni yumhe ya. Haoka kumori itu ya kumori hati na mafijini hati masi uduzo dumate na trozo. Ntiripare rasa. Angrali ni mwana huu. Ugarina hata mrengo uja hono. Na mkera hati msiripare ifo wanu ya imbu ya hawe julu. Ahilu watongotua imbu ya Fujibrilu ya haunge tolao leo. Mrumisha ahe mrumbe wanu katumwelewa. Imwana ahe ni mrumba ahe. Welewa. Nize habari kaka mali kweli. Kaka sonzea imbu ya hei irohe. Kaya joka. Bangalu hazini ya kaya iho. Eu fazia sanduíche. Ele fazia sanduíche. Ele era caixa ou ram. Eu disse, deixa eu passar para o barco. Eu não acho que eu vou andar. Bahi caiu, isso não é sanduíche. Bahi há dois dias em rua tá para só a tolo faz. Camurihanti, não se repare raha. Ele nem viu, mas não se repare. Bitifani o adiburilo. Já, sabapa. Kumjini hatu ni mrula mumu, wala wamdi. Mhutari, ulabu wadu kanteja. Wisaliso mjiwa hatu, mhutari, wala halula mrumshi. Yomesaji ya saya, yofokali ya saya. Shemale, mbabahe mumdiparo amiri. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خير بركة ونون وعافية هني بهني كون لمجهون راو مجورا بيا كان كم إشياء وإسوته هل يلذيمو السلام عليكم تكوفو زكوانغو الشيخ يوسف سولي مدين بامبا رحمنا ونغوفنا زوان دلي هني بهني كون لمجهون راو ونفامي وتكوفو Rahare jakari fungu wa barnamaji yatu ya he mtana wa leo. Ngarcha hoze samaha
hama kalime kaori kaya riatendeza usiku wa jana haumwambia nukaya rijoka rije ibano 23h shama la asafi izo manada mwanzao nizo mwanzao zo tafauti wa Komor enge ngartawzi samahaza hatu enibani kaundo mlio ukaya karjashinda ra honorera ndevu ikaundo rarenga watukufu ngari fanya juhudi rijeba nuleo na mrivalide. Salamu alaikum Hassan Ibrahim na mrivalide kaya sautu ngejawe hali aladhimu watukufu rijeba anu rijeruwa nga Zimbabwe kawaida habaha ngaranchi yo hodore ngarandevu ngasino wakati wa mtana unu. Salamu alaikum Benjae ngasino wakati nge ladhima rijeba anu ritara jamu izila ikawo ridhumania rizambe usukuwa jana ke karjawahi ra honore randevu watukufu nge watukufu avanyokari nanue ize kaundo zari hansibano marhaba kwezi mwana amazondeke juhudi inu nitendeze haureje usoni mwan rikao wa salamu alaikum soroda duwa ritendeo hakin riwabushine maghafira mema mguya wapukanishe neleba ya lakaburini mguya wa tie haruma wumvuli wa he erobana bithin alkarim yemada ya leo wabanati jabanu hukaya gamina danzi kukukuku la swabilihana nuwa nashwa hatu nuwa dadza hatu wa he erdarasa gamina danzi ikaa wonga mliro nchura tulira huwa nashwa hatu nuwa dadza hatu ikaa uwa rengwa otaj ni alkapone yende daraja buwa Komori nga siharuma ukhatua rifu ye Komori nga yangami yao hujimlifu wa hayo haukara nzi ye mbanche rengwa hawe malezia rengwa buwa Komori enge ikawulathimu nijeba anu hamada ya mwado njeni fanya kriya hangu buwa Komori haujani nifanya alert ya dernier chance usoni mwa na shwa hatu ni wazaza hatu ikawo warengwa otaji ni alkaponi ni wonese ubahamini kaoza ndogo zinu wanada mungu wazono mtezo nizo nga zendao tena nga zendao nga ziravajeo nga zimenyeo malaho nga zimenyeo ndola nga zitongeza wanada mwabadi ngo olezi nga zitao mabaya miji nge watukufu tijabani nifanya alerta inu watukufu yebombi na mambia ni ukajana atikana idhni atikana juhudi yo janifanye maso ya jana leo amjo janifanye akase pala peni ndenga randevu tena nsijoja tirudi timfanye lani randevu gash wa Komori juzi kamlasi na lasilasa wafanya video video weka awo yita mtsenje kabisa kabisa haukado video waifanya abu wamba walawa no mji wa mde ya bambao na ala ni laba kia la wandu jana timwambia nukademala landa au kawa lati madhwama na wamunji harumaye video ya hawa iyo waone samaonewo ikaa wo na mpartaje video watukufu waone samaonewo ikaa wo wallahi yani mwanada mwazuko bidia paretama heze habari kawa za nukoze ndi harumaye habari inu ngarjure jayi usoni mwa ibilisi usoni matuhufa ikanga mdunga unganya na habitude kanga na habitude ya he ya mferinu abunga mjwa utuhufa wondobi ikanga na habitude ya he mferinu ngamjwa we ibilisi wondobi ngamjwa we maswahaba ya mde wa swabilihana na ibilisi na tuhufa na alkapone kamwajwa sangwa vumulwa ze kadafi ze nasifu zo wandu wakana mbabiza tuwa mazahazi wazivadingo wa huzo murua wa hao hanuko ikawo keti namba faida koya johamba ye milewo ilo mabavuni wanzo warenge ndongo ikawo kwa tuijua wende niyo no janiyo ya udala ramba o kama victim kolatero kolaterali samahani kwezi ngelewo gamjo mtina imna ekstreha umrafrishe seni ze memuari holi hori uone iweka undo ranzore ende haukati mabia nuka lewon rabo hende dara jangwe do mindu
Leon rabu hendedara jango no mindu. Vangu tika ujani mwonese nuka hakika leo wanadamu. Nguwa nasahilu wao. Nguwa potezi wao. Ni mwana adamu ikawo. Hamba. Nguwende sodini. Ngufanyo kampani ya usilamu. Ngufanyo kampani ya imani. Ngufanyo kampani ya hikma. Ngufanyo kampani ya usaidizi. Ngufanyo kampani ya, ya heni logo za, za lathi mufataha harumu langa. Na hala ni nguangamizo wanga. Hakuangu watiyo haruma ukatuwa rifikao kwa tina mbea. Amdumte lani na ekstra ya bukwezi watukufu. Holy ho, mrafreshi tenga. Amdumte nambi ya kaya songe jaondo. Namushiel? Namushiel bwa tukufu. Namushiel bwa kongo. Salamu alaikum mtukufu. Harikini ya vokali harambi yoka ya gabu mwanamushe wa shimde ya bambao. Yatuwa ushahidi. Ramwishi ya imakalima ya hahe. Ramwishi ya zefia za hahe haliza kauhea. Nane zefra zikau hakazomba wakumoro. Nado henda ya formule diskuru ya uja ya mbe ukaya kamlasi. Hahunze mwanahe kafana yu abichudi ya hae. Mwanamshe huo, mwishi ya nyoti pia. Yivokali miishi ya nyoti pia. Ezabira, gamzijuwao, wakumo, nampartaje video hawa inchi kwezi. Hawkati mawinu kase juluhu. Inunogo ikawo hatu haka mlasi, hata kumura aktualite kwa tinizo, wakumo. E mwanamshe huo, wakumo, rika ya, de tarehi nane ya humezi rakanu. De tarehi nane ya humezi rakanu buwa komoro. Ntujua shetwa nindini imbamba. Ntujua ujingendini umchi ya huetuani. Hani kontakte buwa komoro. Hautaha yanrumie kamali kamlasi. Mibuwa komoro miti mwazani wa kamlasi. Asula na abada. Michi do hadis mina kamlas. Kavati mrujua bahato paro shahidu kahal paro mina kamlas. Ngami harumu erezo kamlas ngi harumu erezo. Ngami harumu erezo lasa lasa ngi harumu erezo. Ngami harumu erezo elhaji ngami harumu erezo. Ngwawona zihabari za hao. Sikari fanya hazi wadzima. Sikari dola na shawiri. Ngwawona zihabari za hangu andela unizo. Ngami nekombe ya hangu. Ngamu dunio. Wakomo. Mzade huo hani pa arabu wakuma haji present hanta hao hajo kamwazo hadishie nami wakumori china ujani mabia nizo ya hamba wakumori ushahidi unu wakumori na mtambaze video wakumori kwezi na mtambaze video na mpartaje video mredi china ujana ambe izo ya nambia ntijoja tizamba na hii. Imzade uwa riparana. Rifanya mahadisi ya lera. Ide mano kame kenga nyinamba wakati. Rifanya mahadisi ya lera buwa kumoro. Imahadisi ya buwa kumoro. Gayo harume telefoni hangu.
ngujua ukaya ngayo haruma telefoni yangu simwambio kama miti kasha wakumwa imahadisi yao nja kanokanga juenda mwendo hata ya lawe haruma ya arshivu yangu hata usiku wa juzi ukamwishia ya extranet ya bamu botuhu apose pala pani ni kentu ndo mwambia nukaya za ambaja wa ambaja wasija wasija botu wesa wali ya hitima mwenda apose avijiri kawala wandu warenda wa wakomori maku hitua wesa wali ya hitima mwenda wangubu wakomori tijama ni mwambia nuka eya ale hitima damwe wakomori nekenga nina bawakati nekenga nina bawakati na chenanga mzambuba nukaya ze habarizi jawana amwanzo ni mwambia nukaya imwanadamu mrume neze habarizi ni ndrume wangamizo yekomori bwa komori ye poral capone ye mzima ne maswaba ha ye ndrume no ba hane komori yarema no ma hadisi ka ngasi wanga riamba no khatwa rifika wana sho hatu mwa za hatu ngwa ngwa traverseo eva mana ye mzima al capone dia kamize komori bwa komori wa komori c'est pas la peine ni kati wanimpa ni sprint wa komori namtiza century za hani mprevoye mba wakati mprevoye mba wakati banga alifanyo mna voyage walera nam partage video hawinji na ridunge zihabarika au dezala wana harume mahadisi yangu na tuhufa ika de tarehe nane ya ho mwezi wame mahazivi zili na mengo miili na ndaru haruma miongo ya 19 veri bwa komoro enge bwa tukufu ye bwenge nge juhau kwezi na mnambie kaka mwishawe maghafali kwezi oui hello bonsoir excusez-moi de vous déranger c'est ça va alhamdulillah c'est LB Alhamdulillah, yawe wenga omnon. Alhamdulillah, we do hadisi. Awe, kawati nawe, dima hino, pa mkawa uho. Asomita hali, walati. Wala, uwa kuju hadisi gawe na kamblasi, belamoro, tijindo, yoramunde. Mitina, mitina liaison ya hae direct, n'est pas, on peut s'appeler, si je dois parler professionnellement, je sais qu'il y a une habitude, je dois parler, tu sais, il y a. Yo paro atuhu fa wakati wa mbwazi mde ya bambao. Kabati mrabo yao, kabati unafikia wa komori, choka hanza risa hidizizie, narendi. Alafu, mikuwa unufaransa. Oui. Alafu, kwa utahani mbwe mbwe pasko wa mjini hatu, kwa sawa ni mwana ya imu wamba kwa tunjeza nungu. Alafu walitiparuwa kuwa nanya wamba wale mwanae. Alafu e problemu wajiri problemu paske e problemu haribu wafanyu wa vokali. Ideye ula kamali kwa harige mwanae na nunguza saya. We reish your songs. Wala wapara mru. Alafu mru wa mwatu na umjini. Hatadra tika ula ndani, ula tufu. Alafu warengele jimbo wa mba ndani. Apre ye juma, andwaru kumsiri wale za nguzi wa shoki. Bo wamba sabala ile ya ila uho hatua Korea, kengarjola, wajimana wabaya ila ila presion. Ya oo bala ya wunga muwana. Alafu la mwana fangwa kurumo la mtu mtika ataka ya tumezi trapta. Apre harungu wa heli la hili watike problemu haku. Alafu. Ni mwana mme, ni mwana mme ya kurungo? Ola ni mwana mma we mtiti. Ola ambaye paro wa shamsudini kasimu, ola ni mwana mma, ola ni mwana shuangu, ola ataka ya tumezi trapta la mtu mtiki. Alafu eze abarisa salimi afwa jwa mbande ya mtu wabaka chambuda wani kana tindani chambu wamba izu kwa jakanza wanja wama problem sana wakumani
Donc leo mimi tishie vocali ngamwishie so evoya haho ngabo similitude. Njojua ngabo parce que ngabo ndo wajua ufanya wajua ufanya wajua ndo ufanya imitation ngabo ndo wajua. Eja mimi mimi tishie evocali wakati waka ya evocali ya kahamba. Eza kamlazi wakati ya evocali ya kahamba za mhutwari zo tipia zo ndo ngikao zo ti njema kahamba. Attention botu fan ti ban ni ambe okaya amha ntu hakuize minga mwishio izo anambia parce que ramba no par sabungono ntu hakuize hata ezanga mwanzo urahafu wa hezendongo parce que banu même si c'est toi maintenant ezawa kazirondole bengene ndawe ezawa kazirondole vanesh dingo jana stirfara di desavira nai
ezingo jana na swama dizo mbuya fanya jirande kontuka ya chifanya nai semunga liwa nao ndio monokaya injia hiyo ijoka aula me gona biokaya tindawe mimi kama amine makolo na mbia paske njakaya bonjaga michi ya bilisi yedulone numero ya kamware ya vocal yedulone whatsapp ya kamware vocal yedulone messenger ya abilisi de ujue kia kise kidi ambaye mimi njakaya njawona nchoshia vocal nchoshia ze voko jo wa komore hali wazishi donc leo mimi ngamwambia wallahi paske mimi ngami haruma ze rezo huniono goni josuru haya ngojue hali meurongowa miti na pangola hangu na mungu mimi akwambi sema na wani paranoze mediangi zo zinji ambese hufanya deduksiyo kaya amjenda nabe zo nogoi hali nazishia tina hida na njizi za hangu tina hida na kazi za watu hamba iza hao adhayo kaya ni juhe ni bale nungo hama ndiyo mimi na entere wanu indemane kawo na rike madhama na hizi nukuri zifanya ngasi walezi iso ntipi ya bubo tuhu wode mwana maha mdu maha mumjini wole wewe ngawe ya wangawe faransa butuhu wallahi kutinu aminifu wa hejo kaza wa mwana wa matsoju na huzala wana maha huzala wabati kubaha nito mkinishia wanu ya ukiri mwana adamu wanoyo kili mwanadamu hafurana na mwanadamu shake tubiriri toho binadamu wa kislamu wa hatu efubani pasikipu mwanadamu ekaba beli ikosa ngawena wakati waenda wafikiri pasikipu yede diferansi ya tunezi nyama ubotufa yede diferansi ya tunezi nyama mbuka rendo anayi hata ya duwaza wa silamu ya diwaza wafufa pasikipu santipia ya wado urivurilonu pasikipu wewe ngojuo ngojuo banu wakansi yaba wallahi amini botufa ngojuo shakuti na aminifu wa maudu ejo kazo mwono bobo matoju kutujua wefa hufu ya mwenye sivuzi deulo na mo yode babi kama ya mjuhambia ukaya mimi tina humili ya bani uishi ni uishi ya ujitowe haruwa usilamu wambe ukaya nono karna uparo nono ya buka de hali botufa mimi ngamhambio abambese abujitrompe ne mundu yembutsindami wallahi amin yembutsindami paske le wabakanga mwendo minche ndabo nenda na bale mbacho ndena unike kamali aslan abadan ngabule na ile zema maoneo ndandela na bongo juo bobo to fanga mhambio paske banu mimi mitiju amba mbe kinyume izi habarizi ni zamba oban ngamzi enregistre e kaho bane de nabe kamlasi to tumboshe enregistrement point tinaufanya apeli tinaufanya ndotabo kamla tirumi wawe nimboshe vocal setu tinaukantia abo mwishonje ngeze zangu tinaukantia abo mwishonje nguze watu hamba ashlan abadan donc mimi wodo padika mimi de position yangu omjo wangu harumaze rezo ni chaho hakikifu wa kibinadamu mimi ngamhambio kabo tu hufa wallahi amin wallahi ntu hakwize ngamwishio bo hamba tindawe shati shie vokali ngamwishio sautu abaha wallahi yani mdu joishia ngutu jamba wondawe botu hufa sabu gar lewana na bano mimi ngamkozo haukaya kebidori loleye ulezi wa hatu mdu joanda na mdu joanda na mdu joanda mdu shabia mjoka tindani Nana ngamzishio ngamitakoro minjakaya wa shulan donc minjakaya tuambio kaya ulone sibuzi abilisi au kabo dolo na ze cordones za hevo kan c'est tout donc leo mimi sina utai parole ya ho en doute
paske huna bioka tindawe ntina enterene kwa bioka asha ndawe butufu no ngemi ya bilisi ndono hakikifu ni nimero na kahuparlabanu ekayo ndiyo ekanita WhatsApp hisimwa honde ya heya we last mama lam tujo subuti nuwe matuna kwa bioka no butufu miti mwana hao no ahamba zimbaji yoti jo hambi ya butufu sabunga lona donc yonde mane ka umimi eka haka Mwenyezi Mungu demarche ya kibinadamu ifanya hojuso ni mwangu wanzo runde amani au ngwanzo akamlasi au muhtar wa juwe zanoke kaule zilo hefu bani hao ngebidi uti ntole decision radical ukano kabana paroka amani yangu nao no paskabu kade hali hiyo ngana rikupe telefoni paskabu mtutindami ya mtutindami hata asulani abadani wal paske ntuyo na ntuyo na nafasi yo lewo ngawe na moyo ngawe yabo kama li hazaya huzaya kutujua maudu yevi wanatu wa reserve ya kutujua asila nyosi pia ni wamde iwe mbabio kuti no dhaminifu kutujua zijujiri maudu wamde zahangu donk ya wati na ujua huti na shiuno tina ujua hukazi za vanu ni baki vanu ni wambio kanutine la sansi ni wambio kabunga we haruma opposition kawe yude ya ladhim no iyo impossible enge narikalishana radhi chikubali kuamba tindawe chikubali nga mwishie maoneo ya mbao shaleo ngaridunga au direction ya utsaha wa amani ya utsaha mwishiliano ya ujuokaya wanulipu habanu bazima sida munjima raranza rakarajanza urudufumu uliona wanadamu heona mzima dasi koti na mradi ashulan abadan Obano kamali aliyo, obano mutari aliyo, wovu wambilo kandawe, hawa rengo kandawe. Eka wosamihi, ngojo zijua. Eka kwa josamihi, ngojo zijua. Heza mjobale vokali, heli mzimandawe ni mchinye. Au ni wambio kanga minabarua tayo ni na mtanganyihe mwishie. Setu bo tuhufu. Kwa mwishirio mkababu. Non, c'est juste, tu dois quand vous faites vocal, ça c'est juste ce qu'il y a, ni wambi ukana wazii, wando wakaya wazii hondea, ni babio na wazii, labano kamdoa jusabu mbunganywa, na wazii, ikawa kontinye, hewe, zjo jiri wati zitae, na wansu opo anusheo, lami suwa mdeso ontipia, wala zuni zira kanzani wambi yoni mwambi ya kontinye na kontinye zonu kuyafanya au kamali na kontinye jenga wena uhaki kifuka kama lobano alionge hamene kumba ya hengu ungurudia uvumbua na uvumbua chana au zikaza kifu uye ngujivumbuo na ngufanyo mipango yesha liza wanuo para jenga wena no kutopana uke wamde wanji waparo mabu kama yotinje mabu kama yotinje makatu kubali. No, shabobobotu, shinda ujuo kaya, ila mission, ya journaliste, ya suje, inji ya hrema. Utualize mbriyaji ande. No, nsiwayabo kaya, no, attention, nsiwayabo kaya, nda atualiza mundu. Ngufanyo mission ya hahe, nguparo, nsurenga gara ya hahe, shale, amwelezo ye context, ya hezi habari. Ye mission, wakumorengu wapara, rawalo puru, rawatsopuru hatanga waparao wa mde ya indirect nga waparao wa wade ya indirect au watso d'accord donc yo demane account yo aminu kayeye kamali au yeye la salas nga uno aminifu nga uno dhaminifu wa huwa nrika odo wa waparao yo demane kao lewoka hundu shaba avayo kaya ni unike fever kani behevo kani au nsi behevo kani kahundu shaba ishi kani behevo kani mimi tutali jawa irenge why donc chao waerea wajourenga wazinika ndo mbea au wazindini tena juntu ta problem watu jani warudi wababu donc abo chi ya mtoza hangu is how lazima nike transparent minawe lazima nike transparent minawe parce que bano mimi bango ngami harumaze rezo imwanada mwe ya lise ya bwana yenu ntimwe manaye
au kaide yede vamana waheza kando zijiriyo bana namwada muabilis na zandisa jibril zandisa jibril mimi chidungu jibrilu haboni tro dakoro neze ndokika ngula ndo wakomoro abilisi hajara ngemba na inu nsujwa pour quelle je ne sais quelle raison hajang ha kandisa umba na tarni hawarabili tawo kama lidwanda no se babu Non, kaya c'est pas la peine parce que zajiri zijiri peu importe ni hali zajiri peu importe parce que leo bobo tu fam huziso namna je watu fanye vokali weti les responsables wa he vokali maneno watu parabili si afanya mission publiquement wajihani ya mfano au wana parabilisha titi mama je ti gabina mwana mangu hapar mwana mangu cho moja honi cho mwana mangu rajira kubaliana mwana mam hampara amwambia mimi chamanga mwanifanye ni pare ono mangu ana mbali sizifanye ono mangu ana mbana local mwana ono mangu ya udangula na mbali sizifanye ni eti gabu wanruta yuwa mjini wa mbali sifanye ngongo ni eti iye kutuono kaya kutuono mwana upara kutuono upara kumwana mamu ki mru paske miushe elu korongowa Donc, parce que mimi ngoju, kama mboze dongo yo mimi. Wana jiburilu, mimi chimdu wa jiburilu. Miyasa jahe arma erdarasa. Tishia. Kwa wapa na hea arma erdarasa, jama erdarasa. Tishia. Shabano kanga nanzori zimuwa mdo. La dhima randiso wano la wandisa. La dhima randise wahanu lebi landisa. Paske mimi, eske wa mdo kuzia suwa la nyangu. Eske wewe, avayoka nendo halasilaz. Nendo hakamlaz. Abaha nafanya mawashirini yangu ya niminawe. Eske nguo niko permission ni pareabilisi en direct ni mwambio kaya zendo kwika undo wazifanya. Usuabili hana. Nemo na mshu hatu. Mumde. Ujua ukaya. Yeti leyafanya zendo gozila. Waziwona. Ukaya. Yeti ndaye haukaya. Ye telefoni ya hae mbu. Gawe niyo. Tukaye mbu laha huera vokali. Kujampara mwafanya mawashirini. Eske. Bubabilis, gawe responsable, nomtenje kawo hutia, uchongo mwana mshe. Vaman, ulono mlezi wa hae, ulono menaji hae, leo hende, hanjia bala, na iha kaya wa hakawe nsharumwe, umeshi wa hae tranquili, hanjia bala, usoni mwa kumari kamili, usoni mwa nduza hae, usoni mwa mji wa hae, usoni mwa na mahe wa mjini. Eske bubabilis, gawe, vamana, paske mwana mshe mimi. Tiriparana hanonese maoneo ya hakaya kajaparo isha kajaparo uona eska bobo tu hufangwa niko ya permission nifanya za nongwa hizo au ngono pali mimi nchina problem mshimbaye mbongo lomara doda honi uhatu wa insistenti alisida mina mdo hata yule problem mimi loni wanamianti wa alisida mina mdo hata chami nchina hata mba problemu Eske ngapo dhamana, eske ngo tushinda unre kordone za mzima me dhamana wuhanyu nifanya eshanji mina e avayo kane dibane choka uyonzi. Awanyo kasi ya mrudoma na mhadisi. Ngantuka do wandu ika wo chichi mru wa lahilele wanada mwika wonge swabilihana ne arahami ya hao ika ungwa kozao neza ajiri neza la ujiri wahambia ukabotuva bakibanu uruwe utendibahanu tena tawa nkutu. Yode ni mero, shami nchuta mwana da mulaga wa ujenda wa mrenge njianiyo. Mwanzo wana da mwikao, wa ukaribu nawe, wakoza wa ujasi wakomori ratu, rito dakoro, heze rabu unambia waka hukaziwa. Wano, hago ya ka oblige, ya himoso ni momji wa mde, ya tahisa maha, eske nga ujoshinda ununde kordone, za mzima harumondu wao, nifanyi esha njimina o, randzi nge njuka ukazikaye, mkarao. Mimi ndio mwalimu wa mwana pa chawandu wa lokomori.
Kama si problemu. No, no, kama si problemu. No, no, tishia doto. Ya wano, yeye kama aliazie. Na, okay. Ya kutu ya mangu. Ni abilisa na mumpara. Kanyi mediya ama abilisa. Na, okay. Abilisa timpara. Atuwa ba abilisa. Abilisa ta jamba nami. Ezo kati kama nasi na porte plenti. Jeri kami miti porte plenti unu Faransa. Ewa, huisa mpoto. Ezo kwa ya mika. Zani mafoto ya hamu. Misa timporte plenti. Amdo jwa. Ufanya foto ni were. Mkababo, ngejoka aula, unere ya mkababo. Mfanyila, atiyo, amigo, mfanyila foto ni were. Simporte plenti kamali. Unere ya haruma ni mero prigena. Mfanyila, mitetermine, kamu haregele jilangu harumia. Shati na mitufakas mwambroazi. Mimika mina wana, mina mrumme. Ezeka kwa nikazi wa honga, mina wana, mina mrumme. Nyo yedonjua, ne habarungo za tunipasa. Pawe kako nile kandra mojimafu. Enge fanya fanya tatibu. Iti fanya plenty, iti fanya plenty iti anti. Okay. Iti anti, awagenda jusko, buti rengeze video, zila pia tizi o polisi, o jandarmeri. Chami miska utaha ya toa, weyazie, datena fanya misyo, elewa savapa. Sabungo juo buti u. O polisi wanandeni misyo wajofanya, ndregeni unuambwaye, eka mwanu kangu unuandorele jusko bu haya. Sabungo juo buti u. Paske mwanu juo manada mwyo dojati haki hai. Wazijua hao. Wajua kaya kamlasi na lasilasi za emisyon za hangu wazifanya uprofesionalima. Wazijua kaya kwa japaro. Kwa japaro. Uvumbuwa ya isimu ya hao haruma ya zeblato za hao. Ayili. Ja, kwa japaro. No, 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 no. Kwa japaro ni vumbuwa ya emisyon za hangu. Mwantu mkababu. Njahambi yoka. No, no. Njahambi yoka kabasi wangu. Njahambi yoka mitimbuna ya rume darasa. Wewe. Njahambi yoka. Njahambi yoka. No, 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 Ika mwando ritula neza nguo gantyo tulana Panmini msumga kamali Ika mbeda mitamati ndani ya mshitaki Jabo wewe waisa wenda wa mshitaki Mimi sati mshitaki unu Faransa Nam ngamwishi Sati mshitaki unu Faransa Nam Yo hata sami yo hati ya mshitaki Nazitu wa ndosa mshitaki na jiskopu Nam Bainga wafanya mba tartibu Unere ya mdongombili na huzisa izo mkaba wu Ngeni rudinu pari ni hambi ya jekaundu rifanyao. Paski kahu nere plant, urudu nere numero ya hee mjama zaho, mkaribu mwaho. Ikao, ngarjufa nya tretye, hoza haritawe, ritawe, mbali bala usinimuwa komori, paskuwa muhimu za dogo zibirie haamani. Mwa mama siski mempoto. Siski mempoto. Nchuta hawa nruwa mabaya na jana. Mwini ya mwena hupa, jeli kwa mwenji wa mediya wa nipara, njakubeli na hadisirongo. Shami mrumangu na ndapara woi ndawe ye mruha fikubazi. Umlahe kau porte plenty. Umlahe kana izo mafoto ya lenga joka ajali mwakamali. Siwa komori. Siwa komori. Magu ya hamakata meze mrogoo. Zasa za mbwende amito basi nami. Kamali ya kibinadamu ya kimwana mime. Ya hamba halola heanda. Haba ya juba hodi ngoni. Kamali, hajuka hajipara, hajipara, utuhu. Iba mrongo kaza takazele jilanda awe na benda alina utindani. Isaye ndia paro mji. Umji warumu hafu, yote kibilanda mwode hindi kumanamme. Ife tuzogu ya mbai halola heada. Hava ya zubo odingoni, tukubalika halola heada ya mrumbaba. Shaka jaone so mrumbaba wae, esi komori hatu, esi ngazijasa hatu. Iko amilika hava ya juba ho uso na hava ya hodi mboni. Ilasi mungu ya kimrumme hata. Ila ya kipete. Na kumili nchumga. Elewa ila ya kipete. Ibidi ya pare woye uhatu waniparo anambie. Shao juha ya jia ya nifeze ya lila kana unifezei. Siso hatu timtini muhao. Kana unifezei. Ilo mena wana mango kambahe lila. Ilu wazate mungu za problemu za mjiriti. Tutijari njari lagwa. Shami siriko hatu ooti wirano hao. Shema nangadaa zato tuta problemu. Wanzo
ni hoza mruma angu tu eva mani kalantiza aminu wana hangu aminu mba hazi hangu edo unu hivo ya hea unosi ujojo unipeblia ta cha makali mama ilita hina jumani ya ujo tanga mayanji kaono haya mbe mene na danza vanu wa amsteho hatu chai katina mbu ya mstehi yo katina mbu wa mja mstehi yo katina wakatu stehi hatamba mbu Bon, est-ce que je peux échanger 2-3 mois avec lui, s'il te plaît? Mais Vanon, on est dans le cadre. Non, non. Vanon, on est dans le cadre du privé. Oui, mais Chabani, je ne veux bien pas. Je ne Sandwich. They have read as in what happens at all has it.
Donc, moi, la question est que je vous dis vraiment, mais honnêtement, de toi à moi, nous sommes malgré nous sommes tous les deux. Je mets en place une place. Na mhutari waparwa waambio kana mwishi ndongo tizo zibirao ya mwanadamu yajishilia ukaya mwanadamu hende halaziwa ne mwana yazaya utuhufu mwanadamu hende halaziwa ne mwana yazaya yomonti ireaction ya he mwanadamu ulonzi yani
yaishi ya ukaya yede adui wahem rumshe waha yede adui wahem zaze waho wana hai nada wa mdu ya lona ndola mdu ya rende mrumusha hai kunutu ya mrenda vubao ya choho mrespekte ya choho mbambandu ya hala ya choho mbambangwe ya vaya ya choho mnokaimu anadamu shaya mrenda dele vubao bazi pasuke makaudu yao yoti pia ya mbishia harumaze vokali doku mimi liye kesi chunga mhuzisu ngewe ndawe ngewe landawe waishia za nongwa hizo genda we waishia za nongwa hizo esko joka harumanzia yoka nguo tsaho ujue uhakikifu wa mru au nguo jue au ya reaksiyo ya haho lutahimu anadamu ikao ha bizi wanaweza tungozila hazamba uone yeto kwika unge niyo nawe ya uraporoshia bubu tufu unchonjibu baga mchonjibu mimi mbangili titia angu nga mjuka kamalelongo shilosi kumepangu ya kaulola mama angu si mbangili titia angu mimi mjotaye mruli jue hadisi yone mbangili titia angu ya hizo kweli kanja parse mru na lo mji omjio nda ataho hatu ohahemru emruni ya faro ya uzisiwa eka hahare hau hakukali iharaya na mporte plenty kasi harumati ya atroa unu faransa yu mba akili titangu ya niporte plenty hunu ya basi mlezane mwana unu sijoenda haraka wala waishenze fokali hizila wazishie unu polisi ya hunu esa hiyo rjuenda mahakama ya dunga yabo ya sume zingu yonio mina jodunga sanja jodunga ni heene nena na kauso mjiba imbizi ha ya njo ya hari lawa wendo njoko lawa njoko lawa dapo narenda nuka bati pruevu narizotiza jodi wanivari pruevu eno jilo chomili kushashewa kiyo kala mwanada mfano na mwanada mfetuzeti narizotiza jemba bidingoni paske kizino dhwami nifuwa. Nga mimi nga mwesheleu usiku abilisi yafanya ya video ya hae na shifuho mde ya para shia. No, zena shifuho, no. Pasuka, no, na shifuho zambwa. No, na shifuho zambwa. Bubotu, na shifuho zambwa nga zambwao, karjazidaza. Na shifuho zambwa nga zambwao, karjazidaza. Sabungane, wanule we maana, izo wafumbanizo wambo tindawe zendawe na urejei da ila komportoma abilisi ya lonio pasukewa na abilisi di mwana adamu ya kofanya zirongozini abilisi da ulo na uhakikifu dawe na abilisi nyo waili nida imdu waweza vira kabati mzima dasi kambia memu uo kamali ya uo mutari kabati ujweza vira iza kweli dawe na abilisi nida mzijuwao umda kakolo vanu pia dawe na abilisi nida mzifanyao Dok. Asisi ya faro mwona hondiki hangu. Kiro hako mwarika mizaki. Sujapta na kelaji. Abilisa misi mzi. Tukati wala nasi hui abilisa. Dok. Mzi hati nga hapa za wakati nakamoto atajiru na abilisa mi mwona mwazerezo. Dok, ok. Ok, bahini be permisyo. Amjungua, obaha nikao, waboka ya abilisi kwe kumunji, kujaparo mwishia, kujaparo mwona, bahira aboho mnika vokali, amjompara, amjuikaza, usinimu wa komori, nijue, abilisi, nimambie namnaje, mwanamshe banahe wahaho, banahe mdumusha hao, banahe mwanamshu hao, banamza hao, wakahenda wampate kunobi. Nongo juoka yeti dae. Maneri watu huo wao. Kata jambo za ni abilika, abilisa hata hero avokali, Oui.
Non, non, ok. Non, non, va non mi amuse. Je suis un peu de temps. Marahaba, yabo mimi ngamlindo ye plenty ne numero ya hem karibu nawe parce que tuna udofanya démarche choka uyo ontira ni jonda zangu hizo mbili parce que mimi amonzo hakikifu mimi tuna udwa ujuhanso bali ya gudu nende ngamonzo hakikifu parce que jonke ni shoka banu ndio ekati para kamla sisi mwambio ka ngawe na plenty ya tuhufa ya haswili ndio jonke ni shana bika nje uona abonge jonke shoka una bandrabu Non, je suis d'accord. Je suis d'accord à partir du Donc, je vais vous donner un procès verbal. Harumaze no kuwanambia zino sisi tundu tundukangizo na ndrabu abo jinasa paske mimi tipambo la mndu mimi tipambo zedakika ha jinasa hivi njeleo abasi jinasa hivi chuhambio kaya ekati tunduze ndongo zino sisi hunduka huni banane huna bandrabu harume makalura yafanya banu lona dakika mengo mine abo hujinasa haukai conversation yo tipi angejonja rezo sosio Dekai jati ndi tundu kau hakikifu wende wambaza dongo halafu jako na mbukati ndawe. Ana wewe mwenye shofanya hito watu wakama alinamjeto wakazi mjokata. No. Mimi ngamjuho heni wakati nifanyo video ngamifanyo hema habari yangu ne komori yangu no wanadamu ikangwa dhulumu lwao point c'est tout ntina hata mba santimu ntina hata mba intere e kachura ndena intuo na hata mba intere naam Kaya mimi nsina mba enteri njoka anga muihundo mimi bienvenu mimi wa LB nsina hata mba enteri hata kifu kaya ranzisa ndoko zinuzi ranzide de mfumza na lakani kwa mbukumia kwa mbukumia yende mchua kivi wasa mbukumia kwa mbukumia kwa mbukumia kwa mbukumia kwa mbukumia kwa mbukumia
Chonike permission. No, mimi ngamhambieza siku zenza hangu ehali ndo harumwerezo parce que mimi difference yangu na Abilis minga mivani wende waje wandema mlango wende wani para wabangwanzo rifanye exchange na haja nafanya exchange mimi nawe nafanya exchange mimi nawe leo botufa ekaun nambia msabala ekaun latiza wakati wallahi mimi je suis pas là pour ça en fait je suis pas là pour ça tu la tiza wakati na mimi ndo registre hendo tu la tiza wakati no. Tahandana urubi yeye Donc avec un autre joueur, on respecte mon maho, chaque mal tu t'en fiches, Moutari tu t'en fiches. C'est impossible, parce que ça n'a pas de sens. Quand il y a un sens, il y a un sens. Donc Léo, si je trouve, je vais faire ça. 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 Parce que je suis un aminif, je suis sûr à 100%. Ukaya njaba ndani eza kad harumwerezo rahanti na wakati njaba kazakiri eza rahanja ishiya harumwe hanyo ya mhutari awe harumwe hanyo ya kamali bueno. Ya, pues ya todo, hasta más allá, duple, más allá, culo, y la tiburilla, acá, acá.
مجهولين أشهر مجهولين لكن بابا على كمال يهم بلوكا وندو ولا فيلمين أه؟ وهم بلوكا وندو وجوكا فيلمين مجهوليا أبو شباب وبابو فيلمي كجا فيلمي يهو مجهوليا يهو أنسي أنسو تهيدي كامو فيلمي كتو فيلمي باش كابو يجوم كني شو كامو لنا مونا نيني كاراندي سا زهباري زنو وابلي سيجو رانزو مكبابو كارزاندي سا وابلي سيجو كارزاندي سا وابلي سيجو تاوا كوجا تاوا استغفر استغفر لا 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 جنت فازن سي جو لا لا دونك زابيرا مدي تاخا لا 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 kututa wa ndumi ya abili siranzi ngana jondo hakamani kututa wa ndumi ya abili siranzi no ba mimi ni journalist bobo tu ba mimi journalist mimi kapuru ekati yewe wengo jo kapuru kachambia bilisi ukaya tuhufa no wana mahengo asomozi ndo heze ndo goikawo huzibichi Facebook wandua walekezo kaula tuhufa na yengo jo wangani yekai chila Il s'en fiche. Parce que Gabon Komba, il est muhimu. No, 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 no,
tu zendo goza hanyu mudani hanyu izo kazjani sabiki hata shemba bin hambiao narke makin mbami amtushubuti nulabi aminu kaya e ya usisa haruma zerezo yo paro abilis tikamlas timhuta e ya usisa haruma zerezo parce que yo kadiko kaya zerezo gamkano kaula tindawe voilà bahi kaula tindawe voilà voilà mais ça c'est ce qu'on appelle voilà mimi naona bwana miokati ndawe wallahi kama tu wakati mmoja mtu ambaye ndawe kabati kusema miokati ndawe ezaunga mwanzo nambia ukaya uishieno ukaikade mbi ya usisaharu mazerezo ikade mbi ya hafisha haru mazerezo ikade mbi ya pibli haru mazerezo hiyo parabili parce que No. Parce que tu vois wakati wakaufanya wazakahamba wakatabilisha akatoa vokali kajatoa video shatoa vokali donc kabati image ya mwanadamu ya kuzamba wandu wa mde wanti pia weshi ya vokali okay wandu wa mde wanti pia weshi ya vokali sabu ngono wandu wa mde wanti pia wandu wa mde wanti pia wandu weshi ya kontu oui c'est normal, ça c'est normal, ça c'est normal. Dans une société, nous allons go dehali. Bien sûr, nous sommes d'accord. Nous sommes d'accord. Je demande à toi. Bien sûr, mais je suis d'accord, je demande à toi. Voilà, donc je demande à toi. Ezaumi ngamjuokaya. Wallahi nga murengo amini eka rakamali rakuta ndoko ni tata ospida ye robo si porte plesi amjojo ni tae plesi ki univerhe donc mais moi c'est ça que je demande tout simplement de plesi amjojo ni wale donc voilà amjojo ni wale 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 kaba chitabu ya ni marondi ya afishe ya wale ya donc voilà après preuve nous on est de ce côté-ci on peut trouver les preuves nous-mêmes c'est pas un problème les preuves on peut les trouver nous-mêmes et car on n'y a que permission parce que c'est pas la peine de gêner de n'arrêter aussi à handogoikao que j'ai que permission c'est pas mon problème moi c'est pas mon problème en gros tu vois donc mais car on n'y a que permission car non bon bienvenue dunga hata ujoha kiki fwa hezendongo mochi dunga namjo hambia tu vois. Et quand on dit que les gens qui ont fait qui c'est qui a dit quoi, qui a fait quoi? Je suis fan. Et dans n'importe quoi, peu importe la méthode, peu importe la manière, mais je suis fan. Non, c'est comme je suis. Parce qu'aujourd'hui, quand on est parolé, je ne suis pas parolé à Wal. Et parolé à Wal, quand on est à réseaux sociaux, on va opérer un téléphone. Ra Kamali, ra Mutari, ra Bilisi, ra Pashizinwaji, on a pia ngamina strifani za hawa. Donc, kale una bioka, nobo biofezi dungi, hata njodo here plenty, aunga mwere plenty, kati here plenty,
zidunge ujao hakijifu. Paske mtipuru, mtina hasume umanenu wana maho mjini. Tina hasume wana maho mjini wa manenawe. Mtina entere hata. Mtina entere hata, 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 butu. Hata. Wono, obahanu, obahanu, kasi mwambazia liyo. Wallahi, mchua minu kange mraa, ngazi mwajibia, sato kikangu zizwira uzini. Asulan abada. Paske mwanti esi mwahanga inda unu huja. Il a rien demandé. Il a rien demandé. Donc, mon baba, mon yulezi, mon amme wa mon amouche, mon yulezi, mon jomba, mon rumme wa mon amouche, mon yulezi, mon baba. Donc, nous avons intérêt à humilier, ou que nous avons souffrance, nous avons intérêt à humilier, bani hangu. Non, il y a que nous avons souffrance, hamakaulikao, malencontreusement, yende ya kilaka ya tuna tabafaida, ya tuna tabafaida kana ndo angalia, franchement, kati na tabafaida, parce que kana ndo nzara angalia, zano gozino, c'est pas nos affaires, c'est pas nos oignons, on s'en fout, en fait. Ça arrive à tous, de faire une bêtise. Après, ça devient grave quand on n'assume pas, mais quand on assume, c'est là où on trouve une solution et que tous les esprits s'apaisent. Moi, je suis dans cette optique-là, on trouve. Enge, mon sami, bae, ma siro, katiru, renge, mouinji, nebidion, juhene, angalieza, la dimuzadao, kawabo, antuka, nga mbushu, nga marahaba, eke choka, chufunza moyo, nsami, eke choka ya, tirungwa hama, kalimeka, kujaka, uyalinda, nsami, antuka, yodi hali ya hangune, kaurongo. Ntina haruma juje, ntina haruma, ntina entereno juje. Nchu ujua, kutu njua, ntina entereno juji. Yore maoneo yangu mina umtita hangu. Ngea vwa maraba. Kwa maraba mwa. Haya, kaba chitamu, kaba chitamu. Haya. Uwa wakumuri watu kufu, mwende na huishia elera na mwabiani ukaya kejapuza hata segundi jima lera ya kamili. Zonogui kao, zikaunikao, zibitifu ni jene imahadisi ya labanu watu kufu. Zinao gizo zinji. Monti, na mwesheleye, haukami iti mwabiani ukami mbaba wa mwana. Gamina ulezi. Gamwesheleye ule banguzi kawo, ngilona ye mwana. Wakamali. Gamwesheleye ule banguzi haukami mrumme, lahe mrumushe, wa mhutari. Ima banguzi yao, gamina yo henusiku, ye mbwane kaunga mwiwano, uwanru wawo, wake wanru, wojwa ujifumba nami hafierte, wakumori. Ngede mana narenge juhudi, hauka harumwe vokali, mwishi ati mshahidizi za ukaya, ekate nde muendo ti hundu, kaze nungunu na mbiyawo zongo, latizo waka, tizo nafiki, zo msabala, yeduna nguwaju zijuwa. Ti hundu ye konfirmasyon wakumori. Ti hundu ye konfirmasyon hauka juhuzi, rishi ya son tipia, tuufa hakaza ligungunu na hegonti, yende ya tahe malalanda wa homji wa mde ya waliwe haurenda nai. Hausa, haujaza nkudi wanada. Ezi jino mwandani hawa nti dhwamana. Tina urenga mbugaran. Ezi haweza ajotengwe. Zito na proevu. Ima kaulika o kajala dhimu ya enshi harumu ekomuria hatu. Publikma. Wa usovaji kawangu wanadamu. Ika ubeidi rirenzi wa komori. Ngamu asume responsabilite hauka tuufa. Kabati wakatenga ujimekanga mjifumbwe nae. Hauka kaya uwanazalwa minae hafanya hizo. Mide wa mwado njoo humdaleta hubonze. Eka uwanlalo minae hafanya hizo. Mide wa mwado njoo humdaleta hubonze. Kwa jamba uwanazali. Wakumori. Hapo kangani mwambioni kabati unafiki aswilani. Tirudi juhudi ya bili. Tika urenga uzibitifu ni ije ni harume vokalini. Ni mwambia nuka eshatuanga ridovan. Wakumori. Ritidi wazi. Eza ribaliye ranzi jana, juzi, mahajana, mahajuzi hata mwanda usukwa lewana. Hama kauluma ziro ya virao. Hanrungo nziro ikawunga zivirao harume kumuri ya hatu. Al Capone. Al Capone de dhaman. Imanadamu, ge dhaman waheni kao de makauli ya virao, marama ziro, ya mavutifumo, Al Capone de dhaman waheza nunga ikawunga zivirao harume kumuri ya hatu. Harume malahu ya hatu. Harume miji ya hatu. Al Capone hahulu wanru, harenge ushababi wa hekomori. Haware maya hahe yokume, haware maya hahe mokooni. Hawa hau wazenye wengwe, ngufanyeze kaundo ya nzao. Hawambia, manadamu kati ulolea, kati ureoka dhamana, ya unokaya vanu rongozo na limiti. Mimi biamelichi mabia nukaya,
ou a catina corenga de urin de armas erezozino se depose por um encontro. Gamina o vaminif, o rezonamba, o nizona avanceu. Gamu assume. Renicaldo daraki, Renicaldo Juni Hunda, gamu atibo a comor. Gamu ambion, se remivano, eu sigo o ziwahe, um comor. Ele manada muito caos e valores a hem comor, o que é comor e valor a reamando de din, a que se lamina rato. E manal capone a washilo vano van. E me sente a um revira o haruma, e comor e rato. Da way a rumi edin. Da way a buam lango a redin. Inde manara washiliban. Rilona maha na ma. Gamparo o wana shohang. Gamparo o wazazahang. Ika o warango matek. Watengeleye video inu wajiwa wone o hatuarifu ika o ukureo. Harumu mishuha. Kaleo, manada mugebidu ya jishili. Ukayem zadewola. Peomporto ihali kaundo ya liyo. Peomporto ize kaundo ya mbao. Peomporto ke maesha doya kaya ya fanyao. Shema na ya unda juhudi ya njia harumu mji wa munde. Yajewa njise mbaki ya mbili. Yajia unese mrongo ya zanrabo ese halilu. Dabo ya uno kaya ngabo mundu haruma ya dunia inu. Kawa komori wa wakati ya shingwa mwishidi zao. Nge haruma ya direksyon ya hae. Nrabo. Dhulma. Kukahini mwanadamu, ya jua ya kantibu wa komori. Ya panga mpango. Haufisidisha, mzimandasi, ya mwanadamu ikabili rifundishie huwa hujuru. Eka leo, ya malalanda, wahumji wa munde. Nadu wanadamu ika wakane maisha hao, wakana uaminifu soni mwanu wakaudu wa wazingiza. Watamani, kado hindini do wali hundu. Faida hindini do wali hundu. Wabedingu, wanadamu wanunga mwa hujuru. Njaranga uzibitifu wazingara ze simu zahao hauka kijala vimu. Shaze archivu ngizo yao. Heni wanzazishie ze simu zahao. Nende kumaractualite. Nende elbe. Haukezo neze pajikao. Ngazendao na huja. Hautaze sibuzi za hemkomori. Hautaze usilamu wa hemkomori. Urejele wanu wakaya. Haupoteza. Hausekuria. Hauhafadhi wanashwa hatu. Nwadiza hatu ikao. Wesa warangwa otage ni Al Capone. Sedi Muhammad, Shayewa. Sedi Muhammad Tsuali, Shayewa. Yazalo haruma mji wa mtambli ya washili. Haruma shesi wa shangaziji, haruma enti ya Komoro. Wa Komoro, ganyma zahili. Zinu, zagi samana adamu ikawo hajuha, yadaye haki ya hae. Ima vuzifumoka harumiliwayo, hawa ya juha, Esha tsonga, hatiani ya yohenda kwa kagule juha mtume. Kajatamani ya randewa ima pesa ze milioni kau hazitowa hautowa swadaka ya saidia walona hauma bezu. Kajazamba. Shadenia ya tia, hotsaha yendo bahanu ikawo mtume hazishiwa. Shinde sha tsonga. Shinde sha ribalia hato bahanu ikawo lorareme ya bambuwa kumoro. Mwanadamu, rekawo shilamu. Rekado silamu wa rabu. Rekado silamu wa dhulmu. Rekado silamu wa Allahu Akbar. Reme matobo nsi uo lule. Uo neze sibuzia za hama. Bumana pshuwa hangu kumtata hangu. Kamsubuti nulabi ya amini. Uka yedini kayuziwa. Yedini kaifuma pesa. Yembeko kayuziwa. Yembeko kaifuma pesa. Kabati manada mudu tola uzibiti fukangu tuzingaru mhono hata ya hawasi kisho mbegoni. Asulani abadani. Manada mudu tuzingaru mhono ya hawasi kisho mbegoni. Mkomoro. Juja hesa ngeo pangani. Imabili mapuzi ngwa obosoni mwele panga. Mwa kumoro. Wa shangari yao. Ibilisi nge hunziani. Gushanji. Agwe sirikaliti hiyo. Mwa kumoro. Ya sirikaliti hiyo mwa kumoro. Aba heni mwanada mwekao nguzungulio iman, nguzungulio silam, nguzungulio usibuzi wa dini, nguzungulio mbebo. Bwana damu islam kabati da laula hema dhambi kao huya fanya kakuja kauya juu menji joreje ibo mwenyezi Mungu juu unisami ibo mwenyezi Mungu chorotali kutina besoin towe sheki kutina besoin utowe liquide kutina besoin wa bloka veri la boulevard national kutina besoin vumbulo kaya gabomdudo jimbako vungukange banu fulani kutina besoin kaya kahuishila kabanga mundu ya mbidoka ibilisi Tawa, mbaba subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ashadu an la ilaha illallah, wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Say two. Awajhi fad.
mwanadamu. Abo jifa. Mimi njenda shioni. Njesoma dini. Shemba minazinga na wakati za lwa Komoro. Chile lwa Komoro. Chika uroha Komoro hema hamengo mili. No mweja ya hangu. Hema kaulu ya usonti pia siwa Komoro ngari ya juwa. Ashadu wa la ilaha illa Allah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Subhanallah. Hau kato nebilisi. Wa Komoro. Kabati jimbo la bili. Kabati brezo nyoto wa sheki. Habu ngera nzika mjua uka juja nge upangani. Miti leo zambu. Hele wa ya jaya zambu. Hauka hamba juja nge Komoro. Wale mana uka juja nge Komoro. Hazalu wa Komoro. Shange Dubai. Hauka kana. Wale pangali yo kana parujo uja Komoro. Kana parujo uja Komoro. Kana parujo uja Komoro. Aslan abadani wa Komoro. Yungo mbiyo. Halafu mabili mapuzi. Nguwa umahle ukao Komoro nguwao. Kwa biri liyao. Wahe bilisi, ngevala le sahala hansi ziwa, ngubiri liyo. Awe sirikali tiyo mwakumo. Esike ngeo nabidi ni kenti wanuni late mare. Enkisike ngeo nabidi ni kenti wanuni pije mare. Enkisike ngeo nabidi ni kenti wanuni latizeni wakati. Aswila ni abadan. Son tipia. Isherina lao mbio, le imani. Le magu ya hatu. Do ulezi wa hatu. Do uhafadhi. Do ujipu kanisha na nrabu. Uwa mtenjeta uwa. Mde ya bambao uka mji mtukufu. Nguwa mji mtukufu uka nguwa watukufu wa mji wa bambao. Isa hao. Nga buwa mbili kawa jana. Inda zila ikawa harumazi video zangu miu zamba ukaya. Vanunga buwa nduwambao uka jimba haka mruwa heko mwari jana. No, no, no. Jimba, jimba. Zetobia zila zila wizo. Karzaka ujua. Leo hondoe opportunity haruna isa ukaya. Ye jimba kofu yena tobiami. Ye daba. Jako kao mdia babao, nga wambikao, rika hamba balao la madhwamana, wawandu wa hakikifu, wawandu wa sahihi, wawandu wa aminifu, na alani. Nito kasu, wazai nilo nitu hufa. Subhanallah, walhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilahi rajaun. Wabane kumuri ya remeli. Engelewo, amsukutini wambienu kabu wanashu hangu, buwaziza hangu, bumabani hangu. Leo mbati shangaziwa hautukufu wa Komoro. Mbuna shangazihe ya joneli ya matsoni. Mbata miloka wala fulani. Bahora ngele jimbo lawa. Kutu ujezo ya nishie nae ya kutungeza ya mhishimu bumkomoro. Tawa. Tawa bumkomoro. Nge wa Komoro. Nga sivani. Nga redawa na mbana hini. Nga buwambilikao. Ritua benge de mbavi ya hatu. Noye mkomori ya hunde wanafasia na uhakikifu ya enshi heli berte kaudo ya ladhimu. Raya dini, raya dunia kwa Komoro. Nge watukufu. Hema na ungofu na zimwelele. Heni wanui kaudo mlio amani ya hangi. Na humtahani samaha. Chidize kao mzenshi wano. Na humtahani samaha. Hema katika kao. Wenji waka urijuije na nogo ikao kwa tuzi juwa. Sha yofasili hosonimwe mkomori hojima na adamu wakaha unusuraya. Izao nga kuwanga. Leo Al Capone. Nga msugutini mamiyoni. Maudu mbwaji. Ye kumbayo uyo. Keti na dhambititi. Keti na dhambi pungufu. Heni mwenye dhulumu. Wallah. Nga wangura pariyaji. Kada sina mpaka. Enge. Mwetu hufa. Mtu regrete jesti naifanya inu hukati huambia. Huamba kujo kama na raplenti njaparo yona. Huamba kujo kama na grani mero telefoni njaparo yona. Asula mebadani. Kujaparo mbejei. Zimbio wakahenda dohenda wende wanjie haruma lebu njilio bobo tuhufa. La baadhi ya humchi wa mde huwa hule. Hana mpempempe huwa hule hausha sekuwa. Bobo tuhufa. Wende wanjie haruma mbalbala wal kaponi. Ya hambie, ya utendeze. Naeza henga zenda ubotu hufu. Nga msikitiho. Shantu shindana utasila asami huso ni mwamiye zimu. Hauka hufanya nai. Hundu wandu wa ureje za digoni. Kujarutani. Huboronko. Nga weje ya utende ya utumbole shani. Ibilisi. Juja. Alkapone. Tengo jitukufu. Rehema na ungofu na zimuleleeni. Mwenye zimungu wa hindi umwanzoni. Shati mwanadamaji. Yemwe zimengo mili na umweja. Ya November mahazivi zili na mengo mili na mbili. Kwa mwanadamu ikawo hayehwa nuwa Komoro. Havolonte ya huwa Komoro. Na di mwanadamu Ahmed Abdullah Muhammad Sambi.
wakati ya kuroha ya beko moridingo, habeko moridingo hawambi okaya. Michi le mruo hima banu, ni hatu shahidi wakaya mkomori, ihakia hae, ibidi ruarilo. Ngabu wanu we sawa tamani we hansi, wa this is the way hansi. Getina ujabanu ni hime, nifanyo shahidi wa hukaya, mide ukao, nguzo, yale chezo boneso ilo, la hukaya mkomori, ya kemtwana. Ya ruarilo ihakia hae. Michi mruo hima banu ni keo shahidi, wa mahakama ya haram. Henga itarehi hiyo, itarehi mengo mili na mwajia novamu mwazili na mengo mili na mbili, ngeo tarehi, haruma zeru haza hatu, si wahenjumi. Nsu rehemu, Ahmad Abdullah Muhammad Sambi, raisi mzama. Ngam rehemu, likawulu la Ahmad Abdullah Muhammad Sambi, mwana wa shikomor, watani. Ika unge jomkini shoka wakati ma kawuli yanu ya kawya usa, jomkini shoka haruma shetwa shahai, wakaregre. Ya hema hamitsa nikao ndo ya rumai kumono. Wa ila lika.